Baba, Jésus ya Baba, Baba, fini wa Baba, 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 Jésus ya Baba, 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 fini wa Baba, Baba, Baba. Je vijana hapa Likoni. Hello. Hello. Tuliamua kabla tujaenda kwa kikombe ya mikutano zetu mpaka tufike Mombasa. Tukasema tutakuja Likoni. Mara mingi tulikuwa tunakwenda kule Tononoka. Kasema pana mara hii tuende Likoni. Sawa? Tuanze safari Likoni. Nicho imara chenye thamani nicho pazishwa. Tuko ni maneno tunataka kusema hapa. Tumesema hii serikali ambayo yuko hapa ni serikali ya kiimla, serikali ya kidhulumba, serikali ya wezi, serikali ya majambazi ambayo nataka izikwe. Na tuko na masababu mengi zaidi. Kwanza mambo ambayo sijasema mawili mengine ni mambo ya ufisadi. Ufisadi. Ufisadi imezidi tangu jamaa hawa waingie kwa serikali miezi sita iliyopita. Mnaona juzi walisema ati wataagiza chakula kutoka nje ili bei ya chakula irudi chini. Tuwasema namna hiyo. Wakafufusha ile shirika inaitwa KNTC, Kenya National Trading Corporation, ambayo ilikuwa iko maututi, ilikuwa inangoja tu kuzikwa. Sasa wakatoa pesa mingi wanamwaga katika hiyo shirika. Wakasema hiyo shirika itaagiza bidhaa kutoka ng'ambo iletwe hapa ili bei irudi chini. Sasa baadaye wakatoa tenda. Tenda hiyo baadaye hiyo tenda ikape. Tenda ilikuwa ni kuleta chakula, kuleta mahindi, kuleta niko hapa. Hii ni proforma invoice. Bei ya sukari hii inatoka hapa Sony Sugar. Sony Sugar imeleweka sukari sukari kilogram 5 kwa gunia, 50 kwa gunia. Bei hapa ni shilingi 5,350.